Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingia kwa mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy, na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, na umepatia kazi. Mkiona seneti haifanyi kazi yake, haileti pesa vile tumeleta, makosa imekuwa ya kiranja, Dr. Boni Khalwale. Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingia kwa mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy, na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya, what did they mean? Loba amona, bakulanga makure, from government to government, then things are worse. When you suck these people, when they pay ya makura, you can see, I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol rich and expensive, but I care. President Ruto, suck these people, otherwise, serikali yako sasa, at a small function like this, inaanza kukaa kama iko na sura mbaya.